Shukrani sana mtazamaji kwa kusalia nasi. Hii ni kudzacha. Mtazamaji, tumeingia katika awamu nyingine na ambapo ni mduara wa Maliwaza zimekatika 48 baada ya saa 1. Je, hapo ulipo uko vipi? Mtazamaji, kumbuka mada tayari iko kwenye mitandao yetu ya kijamii tuliweka tangia hapo jana. Kwa hivyo na wewe pia unaweza achia ujumbe wako hapo na maoni yako kuhusiana tuna mada yetu humu ndani. Kikosi kizima tayari kiko humu ndani. Katika mkono wangu wa kushoto tu hapa kwa karibu kuna babu wa Kasiaka, alafu upande ule mwingine kuna mama. Kwanza babu wa Kasiaka, shikamoo na karibu. Marahaba. Naam. Vipi kibaridi unakisikiaje huku Nairobi? Kibaridi kipo kizuri tu. Sasa ni msimu wake. Lazima tunakiruhusu kiwepo tu. Wewe unakumbana nacho vipi? Unaji ama wewe huku? Kama kawaida, lakini nakumbana nacho kama ninavyokumbana binadamu yote kibaridi. Naam. Mama, na wewe vipi, shikamoo? Marahaba. Nashukuru. Kumekucha vizuri. Nafurahi sana kukuona mtazamaji, na pia upande ule mwingine kuna Rashid ambaye alikuwa shazungumza. Sasa mtazamaji, katika mada yetu hii leo katika mduara wa Maliwaza tunauliza kwamba je, ni kweli kwamba wanawake wamekuwa kichwa katika familia? Ni kweli kwa wanawake wamekuwa kichwa katika familia? Ndo mazungumzo yatakuwa humu ndani kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 3. Na pia hii leo ikiwa ni siku ya Kiswahili, siku ya kimataifa ya Kiswahili, tunauliza swali katika kipindi hii leo tutakuwa tunakuuliza swali kwamba swali lenyewe ni reality and truth kwa Kiswahili ni vipi? Reality and truth kwa Kiswahili utasema vipi? Ni vipi? Utatupa jibu lako, tembelea mitandao yetu ya kijamii, tuambie tu reality and truth inaitwa vipi, ama unasema vipi reality and truth katika lugha ya Kiswahili sanifu, usitohoe. Alafu mshindi atakayepata jibu sahihi atakuwa anapata zawadi ya shilingi 1000. Mtazamaji, hayo ni hapo baadaye, tutakuwa tunapitia pitia tu baadhi ya majibu yenu. Mtandao wa Twitter tuko, Facebook tuko, na pia mazungumzo haya yanakuja moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa YouTube na pia kwenye runinga yako. Mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekutajia pale awali, mada ni kwamba je, ni kweli wanawake wamekuwa vichwa katika familia? Mimi katika mchango wangu ama katika pita zangu na kuzungumza na watu tu baada ya kuonekana mada hii, wengi wa wanawake hasa katika mji huu wa Nairobi ambao ni mji ambao una idadi kubwa tu ya Wakenya ambao wanakuja kutokana na nafasi zake za ajira ama nafasi za kipato ama nafasi za kupatikana mambo mengi kujiendeleza kimaisha, wengi wa wanawake ambao ninazungumza nao kuanzia hapo jana wanasema kwamba wanaume siku hizi wamekuwa ni watu ambao wametekeleza majukumu yao na wamewaachia wanawake. Sasa mabinti ndio wao wanalipa kodi, mabinti ndio wanalipa karo ya wanafunzi, mabinti ndio wanahangaika pale nyumbani wakisha watu watakula nini. Muda tu unapoolewa, yani mwanaume yule majukumu yake anajifanya kidogo, anafanya alafu anakuachia wewe. Je, ni kwa nini mambo yamekuwa hivi? Ni nafasi za ajira ndo zinapatikana sana kwa wanawake, ama ni wanaume tu wenyewe wameamua kuwa hawataki tena kuwa kichwa cha familia, ama ni malezi ambayo yamechangia? Hayo tutakuwa tunayapata humu ndani. Lakini kwanza acha nizungumze na mama, atuambie tu mama, mambo yamekuwa vipi mpaka siku hizi wanawake ndo wanakuwa wanasimamia familia hile, majukumu ambayo ya kulea familia ama kuwa kichwa cha familia ameachiwa kina mama? Jambo zuri, mada nzuri kabisa hii ya kutoa taka kwenye bongo, kila mtu aelewe ni nini anataka kisukume mbele. Kizazi cha sasa kimetupa mwelekeo sana. Wewe ukishaitwa baby basi unlegea kabisa, ujui kwamba majukumu yako ni yapi, ujui majukumu yako wewe ni mume. Uwe nacho usiwe nacho, katika madili, katika dini, katika maisha, mwanaume ndiye atakayetekeleze, sio mtoto wa kike. Lakini kwa vile wao wamejiachia na wakibembelezwa, basi aona nisipomtii mama niwe chini yake, hapa mambo hayatakwenda vile. Sasa wamepoteza mwelekeo, kwa sababu mwelekeo unavyokwenda sasa, itabidi hata sasa waume ndio watabaki ndani ya manyumba, wamama ndio wao wakienda kufanya kazi. Wasipovuta hewa, nafikiri mwa mkondo hapo mambo yatakuwa mengine. Nyinyi ndio mtaachwa ndani ya manyumba, wa mama wajitokeze. Kwa sababu ni hivi, wewe mtoto wa kiume ukija ndani ya nyumba, ukimuona mtoto kwa mfano mtoto wako ama nyumbani kwako kuna kitu tofauti kile wewe hujakifanya, hukiulizi kwa mkazo, unakiuliza juujuu tu, utakuja upate mtoto ukafanyiwa shopping, amevaa vizuri mpaka skuli, na sengine mama hata ana kazi,
Mama saa ingine tu apika viazi karai pale anadundiza. Wao kijiambia, "Ah, kijana leo badilia wewe kuuliza vimetoka wapi hivi mtoto amevaa." Wasema, "Eh, mtoto wangu leo yuko smart. Mamake leo nani kakutembeza huko ukaona vitu vizuri." Unaona pana unajishusha wewe mwenyewe chini. Mama akisikia vile sitaletwa hata ya kakake Mwamkondo, itakuja wewe mwenyewe ukiwa hapo hapo ndani ya nyumba. Vitazidi mpaka uwese ingine wewe wambua, "Karibu mume wangu, huu ni kakako, ni kakako." Kumbe mume mwenzi. Kumbe ni mume mwenzi. Kakako kivipi? Si mimi ni dadake. Sasa siwe shemeji yako kwa jina lingine kuambia ni kakako. Kwa sababu wanaume wamelegea, wamekataa kuchukua jukumu lile la kuwa mume. Kuitwa mume ni kitu thamani sana. Wewe utakuja ndani ya nyumba ukute bibi anatoka kazini, mshahara wake ni mdogo. Ukiingia na wajua payslip yake ama hata pia usipojua, utamwona mke wako vile yuko tu, ukiwa mtu wa busara na uwe mume. Kwa sababu wewe ukishaitwa mume unataka uongeze akili nyingine juu ya uume, uwe mume. Sasa ukija unapata TV, fridge nini? Ah, kulikuendaje mamake? Osi nikwambia unoe friji ukakataa. Mimi nacheza chama shanwa, na ufatili kwani kichama nyinyi mwapata hela ngapi mpaka mamake ikafika wewe ukaleta runinga ndani ya nyumba. Wewe mama kwani nyinyi saile mnakutana mko ngapi? Wewe tu asikia chama, hujui hawa ni chama wako ngapi. Hutaki hata siku moja kumwambia mke wako, "Wacha nikusindikize angana mimi tu nikaseme nisabai wanachama, wajue mimi ni mume wako." Pale umetea ukazo wa mume. Wewe unakaa tu, "Baba nenda chama." Haya, nsindika mlango, taonana baadaye. Ukija aletwa mpaka na gari washukishwe waingia kwako. "Ah, mbona nasikia mungurumo wa gari? Tena vile wewe hayawani sana hata utoki ukaitia jicho. Ujue ni mwanamke amekuja naye ama ni mume." Unakaa tu pale. Kwa hivyo mimi Zainab nasema watoto wetu wa kiume wavute, wameachilia maisha yao, wamejiachilia wenyewe kujimiliki, wamejiachilia wakati huu kujua wewe mwanaume unataka uzungumze nini. Mwanaume kila siku atakawe simba bwana, hata kama una wallet ya legalega lakini ilegilegi vizuri. Ukiingia ndani ya nyumba ukisikia ho hakuna chumvi, chumvi hamna, hata kama enda kupali heri utoke wewe uzibe ili pengo kuliko nimwambie mwanamke nenda ukakope, mimi nitalipa pesa zikipatikana. Unaji adhi yako ya uume unaiweka chini. Kwa hivyo hapa kitu kile kiko, wanawake ni kweli, na hatua ile wanapiga wanaume wasipokaza kamba wao ndio watabaki ndani ya manyumba sasa. Wanawake wende mbele. Babu wakasiaka, upo ukweli kuhusiana na taarifa hii kwamba wanawake ndio sasa wamekuwa vichwa vya familia? Upo kweli, na naweza kusema ndio na la. Nasema ndio kwa sababu alivyosema mama Maliwaza kuna kitu amekitaja, wajua majukumu. Lakini kidogo nataka nimwangalie mwanaume wa kisasa, kama hata kama tunasema mwanadamu ni yule yule, mtu ni yule yule, lakini teknolojia, elimu na vitu vinabadilika, na vinapobadilika hivi vitu vinamuathiri sana mwanaume. Tukiangalia nyuma kidogo, mwanaume wa hapo awali ni kwamba alikuwa ndio mmiliki wa kila kitu, ndio mmiliki wa mali, ndio kichwa pale nyumbani, ndio kama kununua gari hapa hapo nyuma kitambo kidogo, mwanaume ndio tanunua, mwanaume ndio tanunua gari, atanunua shamba, atanunua nyumba na kadhalika. Mwanaume alikuwa anajiona kwamba yeye ndiye anayejukumika. Sasa ikawa kwamba ile nafasi kaichukua yeye kuwa kwamba ni nafasi yake ya kiume, kwamba anatekeleza majukumu. Kwa hivyo anaona fahari akiwa kwamba yeye ndiye mtu wa kuweza kuchacharika na kuweza kukidhi mahitaji ya familia. Anajihisi kweli hapa nina jukumu. Lakini sasa angalia, kipindi kimepita na elimu imeongezeka, maarifa, teknolojia. Sasa siku hizi si mwanaume tu anaweza kununua gari, hata mwanamke ananua. Si mwanaume tu ananua ploti, hata mwanamke ananua. Nyumba ananua mwanamke. Kwa hivyo utapata kwamba kihisia mwanamume anaishi kama kuna mtu amekuja kumpa ushindani, na huyu mtu ambaye amekuja kumpa ushindani amechukua lile jukumu. Kwa hivyo mwanamume naye hataki kujitoa kimasomaso kusema bwana nipiganie hii nafasi yangu nisalie pale mbele kwamba mimi ndio sasa kichwa, anarudi nyuma sasa
kama basi mimi siwezi nikanunua nyumba, mwanamke ananua, basi ni kama kwamba sasa sisi tuko sawa. Ona, kama mwanamke ananua gari, basi sisi tuko sawa. Kwa hivyo na hata siku hizi utapata kwamba mwanamke ndiye alikuwa kusema mama, mimi ndio mwenye watoto, mimi ndio baba wa watoto. Lakini siku hizi bwana, wewe unakuja na mtoto wako, mke anakuja na wawili. Kwa unaona mambo sasa yamekuwa kugeuka. Sasa mwanamke anafika mahali anaona da, ni kama kidogo tuko sawa bini. Sasa anarudi nyuma kihisia na kimawazo, ni kama anatelekeza, analiacha ile jukumu lake, anaona ah, ni kama hapa mahala basi mimi sipo, kwa sababu sasa nitajivunia nini? Fahari yangu ya kuwa mwanaume ni ipi? Kwa sababu kama fahari yangu ilikuwa ni kununua gari, mwanamke ananua. Sasa mimi nikiona pesa nisinunue gari, kwa sababu sisemi hivyo, nataka uelewe ninavyosema. Sasa tasubi ya mwanaume, hisia za mwanaume, kwa sababu mwanaume ana tasubi ile ya kusema kwamba I am the naturally. Hata katika ulimwengu wa wanyama utapata kwamba wanyama wa kiume mara siku zote wapo mbele. Lakini sasa wakati ambapo hii tasubi ya kiume inaonekana kama inatishiwa bila mwanaume kuelewa kwamba mwanamke anasaidia katika kuendeleza familia, basi mwanamke anarudi nyuma. Si kwamba haseme usinunue, lakini kwake kwa hisia anaona kama natishiwa. Ni kama tunakuwa sawa bin sawa, mimi na mwanamke. Kwa hivyo anakuwa kama kurudi nyuma kidogo, anasema ah, kama anayaweza yote basi siafanye. Babu hapo. Sasa wewe unapoliangalia, liangalia hili swala vizuri. Wewe nilifafanua, maana yake pengine anazungumza kitu kingine. Tafadhali, maana yake hapo. Sasa vizuri, lakini babu anawaziba hao wanaume. Si wazibi? Anawaziba. Nasema tatizo ambalo limemzibu mwanaume, mpaka mwanaume sasa anakosa kuelewa nafasi yake katika familia ni ipi. Kwa mfano kama mwanamke anaweza kununua, ni mazungumzo ambayo lazima yajadiliwe kisosiolojia, kuangalia kijamii watu wanakaa namna gani, na mwanamume anajiona namna gani katika jamii, katika ndoa mwanamume anajiona namna gani, nafasi yake anaiona ni ipi, na je hiyo nafasi yake yaweza kutishiwa na itatishiwa vipi? Haiwezi kutishiwa hasa katika kulumbana, kupigana, kugombana, lakini hata katika vitendo. Kwa mfano kama mwanamke ana degree kama tatu, mwanamume ana moja, hisia za mwanamume japata kuonyesha, lakini huyu bwana kanipiga tano bila, amekwenda mbele kidogo. Sasa yeye kihisia anaanza kurudi nyuma, ni kama kidogo anaacha yale majukumu, kwa sababu kwamba sasa nafasi yangu ipi, kwa sababu huyu anaweza. Waona sasa anarudi nyuma kwa sababu gani? Kwa hivyo wanaume hawapendi majukumu, wakipata mtu wa kuwavua yale majukumu wanasema sawa, mwache afanye. Sasa ngoja nieleze kidogo hapo. Mwanamume tuseme kiasili, basically unapoangalia kimsingi, unapomwangalia mwanaume ni mtu wa namna gani, unapomwangalia katika jamii, katika ndoa, ukimwangalia ni mtu wa namna gani, utakuwa kwamba ni mtu anataka kwamba siku zote awe kwamba anaongoza. Hii ni asili yake. Na mwanamke siku zote anataka kuona mume anafanya namna gani, naye mfuatilie kiasili. Sawa? Sasa anapoona mwanamume kwamba majukumu ambayo yalikuwa kimsingi yake sasa yanafanywa na mwanamke, hawezi kuonyesha kwamba kwa kweli hii ni changamoto, anarudi nyuma. Anazembea. Mtazamaji, tutakuwa tunarudi baada ya mapumziko mafupi, wacha tupate mapumziko, tutakuwa tunarudi kujaribu tu kuelewa mama anasemaje. Wanawake wamewezeshwa zaidi mama, ama ni wanaume tu hawataki kutekeleza majukumu yao? Hayo ni hapo baadaye.